Narudia. Huwezi ukakataa madhabahu fulani when you are empty. That altar will fight you. That altar will always fight you. Okay. Babako kama aliua mtu kitambo na yule mtu anamfuata usiku, anamfuata mpaka mchana, mpaka natoroka. Ni rahisi hiyo madhabahu ifuate mpaka watoto waliozaliwa na huyo mzee. Wanamuona the same person baba yao aliua. Amen. Sasa watoto nakuja kwa baba, baba, baba nakuja nyuma yangu. Ni nani? Kuna mtu anakuja. Ni nani huyo mtu anakuja? Ni baba ni huyo ni huyo. Ni nani? Onyango. Onyango ni nani? Baba anafikiri, "Oh. Yule mtu niliua ananifuata ndio huyo amekuja kwa watoto wangu." Unanipata? The altar will always penetrate from the father, mother, firstborn, secondborn, thirdborn. Inatembea tu, inatembea tu. Because the whole family empty. Na aliyeweka hiyo madhabahu ya uwaji ni baba ama babu. Babu yako alidunga mtu na kisu akafa. Mjukuu anakuja kudunga mtu na kisu na anakufa. Madhabahu ya babu. Grandfather's altar. At the appointed time itayonuka na itaonekana. At the appointed time. Saa ikifika itaonekana tu ndio hii imetokea hapa. Baba, mama, mamako wako oleka. Inakuja kwako pole pole, pole pole, pole pole, unaoleka unatoka. Paka unafikisha wanaume watatu. Mwisho anasema sitaki wanaume. Halafu you live that kind of life that your mother lives. Amen. Usipoenda shilo haiwezi kaondoka. Haitolewi na pesa. Inatolewa na madhabahu shilo ya Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi.